Paruanja, paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja, paruanja. Ulikuwa na sanduku la dhahabu limefungwa kwa harufu ya maua. Niliambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani. Kwa siku ya leo kiongozi, umenitembelea muda mrefu, lakini sasa nikupe tu ofa ya kufanya kupima afya. Sijui utakuwa tayari kwa hilo swala. Ni ushauri mzuri Mr. Alex, lakini ujue wanawake wana vitu vingi sana. Unafika kule nyumbani, unajaribu sasa kumuelezea kwamba nimepita kwa dokta, kanifanyia vipimo. Sawa kabisa. Kwa haraka nafikiri hawezi kuelewa, kwa sababu kwenye masuala ya kupima afya ukiwa umeoa ni vizuri ukapima na mke wako. Au hilo dokta unalichukuliaje? Mimi nalichukulia kawaida, lakini sasa kulingana kwamba umekuja. Unajua unapokuja peke yako, mimi nakuwa na wasiwasi. Sawa. Kwa nini ukuje na mke wako? Hata kama ulikuwa umesafiri, ungepita nyumbani kwa janaye. Kwa mimi nikuondoa wasiwasi wako, kwanza nikujue kwamba wewe afya yako ikoje, kwa sababu siku hizi vijana mna mambo mengi. Unapofika hapo huduma ya kwanza tunakushauri kupima wewe kabla ya vitu vingine. Mimi naelewa. Basi mimi nimeukubali ushauri wako na nipo tayari kwa ajili ya vipimo. Basi sawa. Paruanja, paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja, paruanja. Ulikuwa na sanduku la dhahabu limefungwa kwa harufu ya maua. Niliambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani palikuwa na upepo wa baridi. Paruanja, paruanja, mlinzi wa siri usiku wa giza. Umeficha midomo miwili na moyo mmoja uliochoka kupiga. Kwa mimi pia nikupongeze kwa siku ya leo. Na majibu kwa siku ya leo bana sio mazuri sana. Wala sio mabaya sana. Niko na maana ipi? Ninapozungumzia sio mazuri sana, bado haujakamilika. Nikisema mazuri, aidha mke wako ana maambukizi. Sina nia kwamba ameathirika. Nimekupima leo wewe, majibu yako yako salama. Lakini kwa upande wako wa pili, bado sijafanya nini? Haujampima. Sijampima. Kwako kwa siku ya leo majibu yako hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hongera sana, na kama kuna watu wengine ambao uko naye kwenye mahusiano, basi hakikisha na wao pia unawashauri kufanyaje? Kupima. Wewe kwa siku ya leo kiongozi uko salama kabisa, naendelea kujichunga. Cha msingi tu bana, si ukija uje na shemeji pia tumpime, tujue shida ya tumbo ni nini, ili mama aweze kupona. Ninyesha maneno ya asali, lakini ulimi wako ulificha makucha na Hello. Yes, hello. Niambia baby. Safi, umeshindaje baby? Niko poa, namshukuru Mungu. Nimekumisi baby. Na nipo njiani hapa nakuja. Unakuja? Ndio baby nakuja. Sema nina njaa hapa. Naomba basi uniandalie chochote hapo nije nipate. Usijali, nitakuta tayari chakula nishakuandalia. Okay baby. I'm coming. Okay. Paruanja, paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja, paruanja. Ulikuwa na sanduku la dhahabu limefungwa kwa harufu ya maua. Niliambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani palikuwa na upepo wa baridi. Paruanja, paruanja. Oh, wow baby. Halima. Karibu. Okay. Nikumisi. Nimekumisi pia. Karibu ndani basi. Asante, sema hapa nahisi joto, ungeleta tu kiti tukae hapa. Kweli. Yeah, kaleta tu kiti. Haya, karibu kae. Asante. Paruanja, paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja, paruanja. Ulikuwa na sanduku la dhahabu. Asante. Karibu sana. Shukrani. Vipi uko tokako? Salama, vipi hapa nyumbani? Sipo poa. Tamshukuru Mungu. Safi kabisa. Vipi?
Na njaa siti. Ya chakula tayari. Okay. Pamoja na yote, nilipokuwa natoka kule nilikokuwa nimeenda, nilipita kwa dokta. Nimetoka kwa dokta na nimejaribu kumweleza changamoto ambayo inakupata. Kama ulivyosema kuwa unasumbuliwa na tumbo, nilijaribu kumwelezea na amenishauri tuone siku tuende kabisa tukapime mke wangu. Amenishauri kuwa tukapime ili tujue ni nini kinakusumbua wife. Mbona umeondoka hata bila kuniambia kwamba unaenda hospitalini? Na kwa nini ungeniambia kwamba tungeenda wote? Mimi ningekataa. Hapana, nahisi hujanielewa. Iko hivi, yani nilipokuwa natoka kule nilikokuwa nimeenda, nikaona si vyema nipite tu kwa dokta kwa sababu pale ilikuwa njiani, nikapita zahanati. Bahati nzuri nikamkuta Dr. Alex na nikamweleza changamoto ambayo unaipata na akanipatia ushauri. Pia mimi alinipima afya yangu na akaiona iko salama. Hivyo basi akashauri siku moja nikupeleke wewe mke wangu ili akajue ni tatizo gani hasa linalokusumbua. Ni uongo. Sema tu ulikuwa umefuata mambo yako. Utaondokaje mwenyewe uende kupima afya mwenyewe bila hata kuniambia twende basi mke wangu tukacheki afya? Mimi nitajuaje kwamba uko salama huko ulikotembea? Au yule mwanamke wako uliyempata nadhani yuko salama? Maana sikuelewi siku hizi ndugu yangu ulivyobadilika. Sweetheart, unafanya vitu ambavyo bila hata kunishirikisha mimi. Yeye unajiamulia tu. Kama vile mimi sio mke wako. Mbona niambie kama unipendi? Hapana. Sina hiyo nia mbaya kabisa na chafu mbele yetu. Ujue sheria za zahanati, nilipofika kwa dokta sikuwa na lengo mimi la kucheki afya yangu. Na dokta alinishauri kwamba ukifika hospitali hawezi kuondoka hivi hivi. Inatakiwa, kwa ushauri wake akanishauri kwamba inatakiwa upime. Na mimi nikaona sio vibaya kwa sababu ni jambo tu la heri. Kwani dokta hakuuliza kwamba una mwenza wako? Yeah, of course aliniuliza. Lakini kama nilipotoka kuambia, nikamweleza kuwa nitamleta. Ungemwambia msitishe kwanza mnachokifanya. Ungemwambia kwamba nije na mke wangu tucheki yote afya. Lakini mbona utachekije mwenyewe? Listen please. Lakini hapo mbona hakuna tatizo kwa sababu tatizo lipo, utachekije mwenyewe na una mke wako? Babe. Lakini hapo mbona hamna tatizo kwa sababu gani? Jumamosi tutaenda wote na utajidhibitishia mwenyewe baby. Au kosa langu mimi liko wapi hapo? Na maana baby huniamini kiasi hicho? Sikuamini ndio. Sijui nianzie wapi. Lakini hakuna wala sijaona wa kuchukua nafasi yako. Na naomba sana kwa Mungu uwe hivyo. Asante kwa mapenzi unayonipatia. Hakika wautendea haki moyo wangu. Kama ni maji basi yapo kwenye mkondo wake. Asante kwa kunifanya nionekane wa thamani katika maisha. Na umenifanya nijione wa maana sana kwa kuwa na mtu anayejali na kunionyesha upendo wa kweli. Nakupenda zaidi ya unavyofikiria. Naomba sana haya mapenzi yako unayonipatia wala yasiishie njiani. Naomba yaendelee please. Nakupenda sana wife.
naomba uniamini. Ni peke yako tu ndio unalitawala kwa langu ile. I love you. Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini hiyo tabia usirudie mume wangu. Nikuombe tu. Maana mapenzi waga yapo hivyo. Sio kama unachukulia tu uende peke yako hivyo. Unavyoenda unaniacha mimi huko au ulienda na mtu wako? Hapana baby. Nimekuelewa na haitajirudia. Kama umenielewa basi sawa. Yeah. Nikubalia. Na nakuamini sana, lakini nanipa wasiwasi. Hapana. Naomba uendelee na huo uaminifu wako. Sawa? Sawa. Ike. Nakupenda. Nakupenda pia. Paruanja, paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja, paruanja. Kuliko na sanduku la dhahabu, nimefungwa kwa harufu ya maua. Ningeambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani palikuwa na upepo. Vipi ndugu yangu? Safi. Inakuaje? Fresh. Kama kawaida, naona umetulia hapa maeneo ya nyumbani hapa. Nipo ndugu yangu maeneo hapa. Nimejaribu kupungua upepo leo weekend, ni sijaenda hata kazini. Au sio? Yeah. Lakini shemeji sijamuona. Wewe naye. Kwa shemeji yako katoka kidogo bana. Ametoka kidogo. So muda atarudi. Au sio? Yeah. Basi poa. Mimi nimekuja hapa kukuulizia masuala ya kazi. Unipe ramani ya kazi inaendaje huko ofisini kwetu? Ofisini kama kawaida. Sema mwanangu, nina kipengele. Si utanielewa kweli maana. Kipengele gani hicho tena ndugu yangu? Mwanangu, najua pale ofisini pale. Kuna mtoto mwanangu sielewe, yani nikimwangalia hivi nachanganyikiwa, nahisi kuparalyze mwili mzima, unajua? Huwezi kuamini mwanangu, yani nikienda kazini anipa majaribu ya kutosha. Yani sijielewi kabisa, narudi nyumbani nimepagawa, mke wangu ananiuliza nini shida? Nakuwa namwaza tu ile mtoto mkali mwanangu. Tena. Lakini rafiki yangu siwe una mke. Ni kweli na wife wangu nampenda kweli. Yani sijui tu ni kitu gani hiki maana. Kwa siku moja tena nilikuwa nimekaa naye hapa tu wife. Ndio. Alikuwa anapiga, yani kakinipigia mwanangu. Nawaza si nimpokelee, nawaza wife vipi, atanielewa vipi. Na ule ujue ni mke wangu wa ndoa. Na siwezi kumuonesha dharau hata kidogo. Asema mwanangu, nilikuwa naomba unishauri sana. Vipi, ni tupia mistari au ni achane na huyo mtoto? Sasa mimi ndugu yangu hapo ja kukushauri. Ndio. Ni bora tu katulia na mke wako. Kwa sababu wanawake kila siku wale wanazaliwa. Hauwezi kumaliza. Ni bora katulia tu na shemeji. Au unaonaje ndugu yangu? Ni wazo zuri kwa kweli. Sema yaani ni wazo zuri kwa kweli. Shida sasa hii mioyo mwanangu, sisi tumeumbwaje wanaume? Yaani muda wote tunawika. Ila mwanangu, mimi ushauri wako nimeuelewa. Kwa sababu pia mwanamke wangu akija kugundua eti kuna mwanamke anatembea naye, na yule alipokuwa na roho ndogo, nahisi ataniacha kabisa. Ni kweli? Sema anyway, ngoja nijaribu kuzuia hisia mwanangu. Nimpotezee kabisa. Potezea kabisa hawa wanawake. Achana nao bro. Tulia na mkeo. Ni kweli. Na ndio maana hapa nipo, sitaki kwenda popote. Na hapo umepongelea hapa kashanipigia vya kutosha. Kanicheki hapa sema nimeamua kuvunga, au sio? Yeah, ili lakini pamoja na yote tuachane na masuala ya wanawake. Sawa. Kazini mwanangu, bosi anasema kwamba tu focus sana na kupambana hizo kazi ziende mbele. Ndio. Maana mwisho wa mwezi uliopita mwanangu hatujapokea chochote rafiki yangu. So inatubidi tupambane, tuongeze juhudi ili
maokoto mwanangu aende sawa. Unajua tena kama mimi hapa na familia, lakini pia ule shemeji wangu muingize ndani mwanangu. Unakisubiri nini? Ule mpango nao, ila sasa kuna baadhi ya mambo anayaweka sawa. Shauri yako, umri unaenda na mtoto wa kwanza akuite babu. Hamna. Mbona bado damu bichi bro. Haya. Na wazee walikuwa wanasemaga hivyo hivyo, damu bichi, mwisho ndio hivyo. Au sio? Karibu bwana. Shemeji yako naye amechelewa, angetupikia hata tungekula mwanangu. Sema haina noma, siku nyingine sio mbaya. Eti tupo ndugu yangu. Sawa. Basi unyama basi mwanangu, tutaonana kazini. Baridi. Mimi nikuacha maeneo nyumbani. Hamna neno mwanangu. Subiri shemeji au sio? Ngoja mimi nisubiri wife hapa hata nikuta mwanangu. Haya. Karibu tena bwana. Fresh. Kwa mzuri hivi. Siwezi kumchiti bana. Sio kweli. Mtoto ameumbika hivi. Hapana kwa kweli. Kila tabasamu lilikuwa msumari, ukipenyeza bila kunigusa. Sio usoko umeshakuwa mbaya. Hani. Naambia sweet. Umelala? Nimepumzika kidogo hapa. Amka basi. Kuna nini tena? Amka tu, kuna kitu nataka nikwambie. Ando kulala huko. Nimepumzika. Unajua tena uchovu wa kazi nini. Mbona kaa mbali na mimi sasa? Niambie sweet. Nataka nikwambie. Kitu gani hicho? Naomba basi izini yako kama utakubali. Mimi naweza kukubali, lakini ni ombi gani hilo? Sema nataka niende mara moja, lakini nitawahi kurudi. Wapi? Mbona ghafla hivyo? Naenda kutembea huko, afu nitawahi kurudi. Unaenda kutembea? Mbona kama unaguna sana hivi? Ni kama sijakuelewa hivi. Unaenda kutembea vipi yani? Nenda tu kwa rafiki yangu mara moja kumuona. Ananiambia anaumwa. Okay, lakini nikiangalia sasa hivi ni kama saa 10 kabisa. Utaki kurudi? Saa 10 sasa hivi. Umejisahau ulivyopungulia tu tunasituko ulivyopendeza. Wakati sasa hivi tu ni saa 6. Hebu angalia saa. Unaona? Saa 6 bado. Sawa, nitakuwa nimejivuruga mwenyewe. Sasa pia leo nataka ukachukue nyama pale bucha. Utakuja nifanyie mambo jioni, sawa? Usijali. Hapo pia. Naomba naela. Wewe una balance? Sina. Okay. Chukua ya. Baby, hata haitoshi. Unaenda kununua na nini? Haitoshi tu. Basi chukua. Mafuta ya nywele. Mafuta ya nywele pia yameisha? Chukua yote. Asante. Asante jamani. Asante kushukuru. Mimi naomba nikuage niende. Asante bye. Bana. Unataka utoke uende wapi sasa? Mimi nipo tu, utanikuta. Haya, poa, bye. Paruanja. Siri zito nyuma ya pazia. Paruanja.
Kulikuwa na sanduku la dhahabu limefungwa kwa harufu ya maua. Ningeambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani palikuwa na upepo wa baridi. Paruanja, paruanja, mlinzi wa siri usiku wa giza, umeficha midomo miwili na moyo mmoja uliochoka kupiga. Kwenye meza ya mapenzi ya mawe ulininyesha maneno ya asali, lakini ulimi wako ulificha makucha, na macho yako yalikuwa dirisha la mtu mwingine. Hodi. Hodi. Karibu. Mambo. Poa, vipi? Safi za siku. Safi, mzima? Mzima. Uko poa kabisa? Niko poa. Ngoja nilete kiti tukae shoga yangu. Haya. Karibu kiti. Asante. Niambie shoga yangu za siku. Safi, za huko? Mimi niko poa. Shemeji jambo? Hajambo, anakusalimia. Salimia pia. Shoga yangu niambie, mbona umepotea siku hizi? Shoga yangu mimi nipo, sema tu labda kazi nyingi. Kazi ndo zikufanyia busy hadi simu uuze, sijui umeuza, sijui umepotea. Hamna, ni mtandao tu shoga yangu. Simu sijauza, ipo kabisa. Sawa. Uniambie ile siku alikuja kakako. Alikuja. Na wakati umevaa hivi na yule alivyo mtakatifu. Shoga yangu mara moja sio mbaya. Nikimwona akibilia kaga najifunga. Acha. Niambie shoga yangu. Sio nikwambie vipi sasa. Ili uweze kunielewa, maana huko nitokako Mungu nimemwaga. Nakuja kuona chapu naenda kupitia mboga sokoni. So nina matatizo kidogo nyumbani kwangu. Hivyo yani mimi na mume wangu hatuko kwenye maelewano mazuri. Yani ndio hivyo shoga yangu. Hamuelewani kivipi sasa? Yani mume wangu amebadilika sana. Amekuwa ni mtu wa kuongea na si mtu mara kwa mara. Na tukiwa wote yani ni mtu wa kupigiwa mara kwa mara. Yani sio nikwambie vipi unielewe. Nadhani kwamba unielewe ninachokiongea. Ila hivyo mume wangu amebadilika, sio ananichiti. Hapana shoga yangu. Labda tu yeye akiwa ametoka kazini huwa waga anachoka sana. Ndio maana waga hahitaji usumbufu akiwa nyumbani labda. Hamna. Ndio haiko hivi. Ukitoka kazini ni kazini. Hata kama ukiwa umechoka mwanzo unamwambia nimechoka. Upate akili ya kupumzika hapa nyumbani, sawa? So mimi waga simsumbui sana. Ni kitu tu waga napenda sana kukaa karibu na mume wangu akitoka kazini. Kumpa mawazo hivi na hivi napenda sana. Lakini mwanaume wangu amekuwa ni mtu tusemeje tu hata zinashindwa kuelewa. Sio nikueleze vipi? Hapo nitakupa ushauri kidogo. Hapo cha kwanza haitakiwi kuwa unashika simu ya mumeo. Kwa nini? Simu ya mwanaume itakiwa heshimiwe. Sio, umenielewa? Na ukipenda kushika simu ya mwanaume utakuwa na stress sana. Kwa hiyo yani wewe inatakiwa tu unapotezea muda mwingine, unachukulia poa. So kama napenda kushika simu ya mume wangu ambapo tukiwa wote tumekaa hivi, tunapeana mawazo mbalimbali ya kujenga familia hivi na hivi. Simu zinapigwa nyingi tu na nashindwa kupokea mbele yangu. Kwa nini? Muda mwingine akipigia na mtu ambaye anaeleweka anapokea mbele yangu. Niko na wife hapa nini anaongea. Lakini ikipigia ile simu, si simu gani inampigiaga? Haongeagi. Hamna. Pale itakuwa labda akiwa hivyo inatakiwa wewe usiwe na stress sana labda. Kwa hiyo wewe cha kufanya hapo, akipigiwa simu asipopokea, chukulia tu kawaida. Umenielewa? Chukulia tu kawaida. Labda yeye waga hataki usumbufu. Haya, poa, nashukuru shogangu kwa ushauri. Ila sikukujali anakujali. Kila unachotaka anakupatia. Ananipa ninachokitaka. Kwa kweli simlaumu kwa hilo. Ananipa.
ila matumizi na mengine mbalimbali. Sasa cha kufanya hapo, achana na simu yake, apigiwe asipigiwe, potezea. Basi shoga yangu, naomba nikuage nipitie sokoni mara moja, maana shemeji yako ameniagiza nyama. Leo amemisi nyama, kampikie. Poa shoga yangu, kampikie shemeji yangu vizuri, ale anawili. Haya shoga yangu, bye. Haya shoga yangu, basi salama. Haya poa. Haya. Paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja. Kuliko na sanduku la dhahabu, nimefungwa kwa harufu ya maua. Ningeambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani palikuwa na upepo wa baridi. Paruanja, mlinzi wa siri usiku wa giza. Umeficha midomo miwili na moyo mmoja uliochoka kupiga. Kwenye meza ya mapenzi ya mawe, ulininyesha maneno ya asali, lakini